wanauliza tofauti ya wajumbe wa hasla na wajumbe wengine. Ukienda Embakasi West, utakuta George Theuri anafanya kazi. Ukienda Langata, utakuta Nixon Korira anafanya kazi. Ukienda Dagorati, utakuta kijana KJ anafanya kazi. Ni kumaanisha kwamba wale wajumbe wanatembea na hasla ni wajumbe watenda kazi na ni wajumbe waaminifu. Na tumekuja hapa Embakasi West leo tuweza kudhibitisha kwa kweli wajumbe wale wako hasla wanafanya kazi. Kwa hivyo leo kazi yetu ambayo imetuleta hapa ni kuona miradi hii ya George Theuri ili tudhibitishe kwamba mahasla wale wako bungeni ni kweli wanafanya kazi.